kwamba ambapo mchungaji Pastor Ezekiel atakuwa anafanya mkutano wake kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 mwezi huu, mwezi wa 4 mwaka 2024. So ukiangalia shamba hii, ni shamba nyingine kubwa sana, na watu wanashangaa shamba iko eneo gani. Shamba hii ni kama kilomita 5 kutoka mjini Kitale ukielekea kwa barabara ya Ende Base. So ukitoka mjini Kitale unapanda pikipiki ambapo itagharimu shilingi 100 hadi eneo hili la Matisi. Ukifika Matisi ni mbele tu kidogo, wenyewe wanasemanga shamba ya Panacol, lakini Panacol Farm, lakini sio wenyewe wenyeji wa huku, tunasema tunapenda kuita kwa shamba ya Noah Wekesa. So shamba hii unapoitazama, ukitazama huku juu hapa, niko karibu katikati ya uwanja wa shamba. Ukitazama maeneo ya juu, ukiangalia huku juu, ukitazama huku juu, ukitazama kule kule penye unaona kitu kama hema huko, huko mwisho huko, huko huko ndio mwanzo wa shamba. Ukuja huku chini, kuna maeneo ya chini huku. Huku chini ndio unaweza pata vitu kama vile parking itakuwa inafanyiwa, na tena parking nyingine itakuwa kule maeneo ya nje. So wenye mnashangaa Kitale iko wapi? Kitale. Kitale. Usijaribu kushangaa Kitale iko maeneo gani, na usijaribu kushangaa Matisi iko maeneo gani. Wewe ukifika Kitale tu, panda pikipiki kuleta huku, ama panda wasili, itakufikisha maeneo haya, na ukuje upokee nyota yako, ukuje uinuliwe, ukuje ufunguliwe ndoa, ukuje ubarikiwe, biashara ziinuliwe. Sasa kama Mombasa ulikuwa unashindwa kuenda, tena hapo nataka kushindwa kuenda. Leo hii niko na kabodaboda ka kijana kazuri sana, mfuasi wake sugu wa Pastor Ezekiel. Na huyu jamaa, bro, kama hebu kuja kuambia watu ati Pastor Ezekiel huwa anasema nini. Anasema choma fair, choma shida. Lakini leo hii sasa, hakuna kuchoma fair. Si ukuje tu na uchome shida. Ndio hiyo sasa. Kweli kabisa, mtumishi wa Mungu, Pastor Ezekiel, sisi tumekungoja kwa hamu na gamu. Kwa hakika kama sisi bodaboda, wenginezo tuna shida, tumeumia. Tumekungoja mtumishi wa Mungu. Hakika utuwekee mkono, tupokee baraka. Tuko katika shamba hili, maeneo hili bila umesikia huyu mwana kamera, cameraman, mfuasi wa Ezekiel sana. Ni jamaa amekuwa akishughulika sana na mambo ya Ezekiel tangu mwanzo paka mwisho. Amekuwa na yeye, ndiye ameweza hata kutuleta mahali hapa na kutuambia, ndugu yangu, kujeni muone penye mkutano itafanyikia. Hata sisi tulikuwa hatujui, yeye ndiye ametuleta kutoka from Kitale paka hapa kwa hii uwanja. Ni shamba mkubwa sana, tunaona ni shamba mkubwa, si mchezo. Kwa hivyo hapa kuna upako na kuna mwangaza mahali hapa. Kuja mchukue nyota na mbarikiwe, tuweze kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo ndugu yangu, karibu sana, wewe ndio unaeneza mengi sababu wewe ni mkazi wa huku hivi. Karibu ndugu yangu. Tarehe 24 hadi tarehe 28 nifuate ujue mengi zaidi. Wewe ni mchukua tiki. Oja kata.